Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Ni mwendelezo wa taarifa ya mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu, ambaye tunafahamu kesi yake ya uhaini ambayo haina dhamana tarehe 24 ya mwezi wa 4 atarudishwa tena mahakamani, na tumeona makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Mheshimiwa John Heche akiwataka wanachama wa Chadema, wananchi kukusanyika kwa wingi mahakamani siku ambapo Tundu Lissu atapelekwa tena mahakamani. Na jeshi la polisi pia likaingilia kati na kutoa onyo kali kwa watu ambao watakusanyika mahakamani siku hiyo ya kesi ya Tundu Lissu, lakini Chadema pia wakajibu na kumwambia kwamba hana mamlaka. Kamanda Mulilo pamoja na jeshi la polisi hawana mamlaka ya kuwazuia watu kwenda mahakamani. Sasa wakati yote hayo yakiendelea, hii ni taarifa kutoka kwa wakili msomi, wakili wa Tundu Lissu Peter Kibatala. Ametoa taarifa kuelekea kesi ya Tundu Lissu, ambapo amesema kuna hila za kumzuia Tundu Lissu asifike mahakamani. Hofu imetajwa kuibuka kuhusu uwezekano wa mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu kutofikishwa mahakamani kama ilivyopangwa tarehe 24 ya mwezi wa 4 2025 katika kesi ya uhaini inayomkabili, hali iliyosababisha wito wa wazi kutoka kwa wakili Peter Kibatala, akisisitiza kuwa jaribio lolote la aina hiyo litakumbana na upinzani mkali wa kisheria. Akizungumza kupitia taarifa maalum aliyoichapisha katika kurasa za mitandao yake ya kijamii, wakili Peter Kibatala amesema wanahofia mipango isiyo rasmi ya kuzuia au kucheleweshwa kufikishwa kwa Tundu Lissu mahakamani, jambo ambalo litakuwa ni ukiukwaji mkubwa wa haki za kisheria na uhuru wa kikatiba wa kusikilizwa kwa wazi mbele ya umma. Jaribio lolote la kutokumfikisha mahakamani Tundu Lissu tarehe 24 ya mwezi wa 4 2025 litakumbana na upinzani mkali wa kisheria. Tunaamini wale wanaohusika hawatajihusisha na mipango ya kipumbavu ya aina hiyo, amesema Peter Kibatala. Katika hatua ya kuhakikisha uwazi wa mchakato wa kisheria, Kibatala amesema kuwa tarehe 22 2025 ataandika rasmi kwa mabalozi wa kundi la kidiplomasia nchini Tanzania kuwaalika maafisa wao kuhudhuria mahakamani na kushuhudia mwenendo wa kesi hiyo. Kesi hii ina asili za kitaifa na kimataifa. Tunahitaji uwazi wa hali ya juu. Dunia nzima ishuhudie namna jeshi la polisi na mahakama zetu zinavyoshughulikia haki ya kisheria ya umma ya kuhudhuria mashauri ya jinai ya umuhimu kama huu, ameongeza. Mbali na mabalozi, wakili Kibatala pia amesema atawaandikia viongozi wa madhehebu makuu ya kidini na taasisi mbalimbali kuwaalika kushiriki na kushuhudia mwenendo wa kesi hiyo kama sehemu ya kulinda haki na kudumisha uwazi wa demokrasia. Viongozi wa dini na taasisi za kijamii wana nafasi kubwa ya kushuhudia na kushirikiana na wananchi kuona haki inatendeka bila upendeleo wala vitisho, amesema. Kibatala amesisitiza kuwa Chadema na watetezi wa haki za binadamu nchini wanataka kesi hiyo ifanyike mbele ya umma kwa uwazi, ili aibu ibaki kwa upande unaopaswa kubeba jukumu la hali hiyo. Tunataka Antipas Tundu Lissu Mugwai afikishwe mahakamani mbele ya umma kwa uwazi kabisa. Aibu ibebwe na upande unaostahili. Bila shaka tunajua ni upande upi huo, ameandika Kibatala. Watu wengi wamekuwa na maoni yao, lakini pia unafahamu ya kwamba watu wengi walikuwa nasubiria kesi hii ya Tundu Lissu na Jamhuri, kesi ya uhaini ambayo ni kubwa mno na adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa. Licha ya Tundu Lissu kuwa na kesi kubwa kama hiyo, lakini kutokana na wale ambao wamemtembelea katika gereza la Ukonga, akiwemo makamu mwenyekiti wa chama John Heche, lakini pia ex-meya wa Ubungo Boniface
Jacob wote wametoa ujumbe mkubwa kutoka kwa Tundu Lissu, ambapo kubwa Tundu Lissu amekuwa akihimiza hakuna kurudi nyuma, chama kizidi kusonga mbele. Na kipindi akiwa katika gereza la Keko pia alituma salamu kwa wanachadema kwamba endapo hata ikitokea kama amehukumiwa kunyongwa hadi kufa, basi wanachama na chama cha Chadema hakuna kurudi nyuma, ni kuendeleza msimamo ambao kwa sasa Chadema wanausimamia. Huyu wa kwanza kwenye posti hii ya Kibatala anasema, Blo, wewe tunakutegemea katika jambo hili, hakikisha ya kwamba Tundu Lissu anakuwa salama. Lakini pia huyu mwingine anasema, alafu kuna mtu anasema Tanzania kuna amani. Lakini pia mwingine anasema Mungu mlinde sana Kibatala pamoja na Tundu Lissu. Lakini pia mwingine anasema Mungu simama na wapigania haki wote. Mwingine anasema imekaa vizuri tukutane tarehe 24. Lakini mwingine anasema Mungu ni mwema sana, Tundu Lissu ataachiliwa na atakuwa huru. Tundu Lissu ni rais ajaye wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwingine anasema ukweli naona kuna haja ya kuwa na mtoto mwanasheria, na muonea wivu sana mzazi wa Kibatala, amezaa na kusomesha mwamba huyu, Mungu akubariki sana sana. Lakini mwingine anasema no reform no election. Mwingine anasema wewe Kibatala ni mwanaume sana, asante, tunakuomba na wewe uwe salama. Mwingine anasema kivipi yani, fafanua. Lakini pia mwingine anasema wameanza kuingia upepo. Mwingine anasema haki simame jamani, tumechoka. Mwingine anasema hapo ndo patamu, na waomba viongozi wa dini waitikie wito, wavae majo yao, watinge mahakamani, tumechoka na unyanyasaji. Lakini pia mwingine anasema watasema gari bovu au hakimu mgonjwa, Lissu sio Dr. Slaa, Kombo Tanga, haya mambo tumezoea, uzuri hii kesi mabalozi wa nchi za nje macho yao yapo mahakamani, wakifanya za kufanya nchi itaumizwa kiuchumi, hii kesi haina afya kwa nchi. Mwingine anasema dunia nzima inasimama na Tundu Lissu, inzi wa kijani mpaka waaibike. Mwingine anasema Watanzania tuchangamke, tupunguze kulala, tutakuja kukuta nchi imebaki mashimo. Hii ni jambo ambalo inatakiwa tuliangalia kwa makini, walisha tuzalau ujue. Lakini pia mwingine anasema CCM wanampa mtu kesi isiyokuwa na kichwa wala miguu. Lakini pia mwingine anasema inabidi nimpambane mtoto wangu, nimsomeshe kwa bidii, asomee sheria. Kwa kweli nimejifunza mengi kupitia sheria. Hongereni sana mnaosomea sheria na mkasimama upande wa haki. Lakini pia mwingine anasema kwamba no reform no election. Mwingine anasema hapa Murilo ataongea nini? Mwingine anasema wakili kiongozi ashapanga vifungu vyake, ana uhakika sana. Ni baadhi ya watu wametoa maoni yao kwenye posti hii ya wakili msomi Peter Kibatala akitoa taarifa kuelekea kesi ya Tundu Lissu tarehe 24. Mengi tutakuhabarisha hapa, lakini pia kubwa tochea maoni yako, na kwa karibu zaidi kama ungependa kufahamu kitu gani kitajiri mahakamani, hakikisha kwamba unakaa karibu nasi. Sisi ni wazee wa kutoa update papo hapo. Nadhani wengi wanakumbuka tulichokifanya kesi ya Mbowe, lakini pia ambacho tunakifanya kwenye kesi ya Godlisten Malisa na Jacob Boniface ex mayor wa Ubungo, kesi yao pia ambayo inasimamiwa na wakili msomi Peter Kibatala. Kama umekosa kile kilichotokea mahakamani juzi, kuna video ipo hapo chini, utapata nafasi ya kuitazama. Mimi naweza kusema kwamba tangu nimeanza kutoa update za mahakamani, basi Kibatala alikutana na shahidi ambaye ni askari wa jeshi la polisi ambaye ni mtata na mbishi, lakini alimbana kisawasawa. Video ipo hapo chini, unaweza ukaitazama. Lakini kubwa ni kwamba kwa hiyo tarehe 24 hakikisha kwamba unakaa karibu nasi. Sisi tutakuhabarisha kila kitu ambacho kinatokea na kuendelea mahakamani muda huo huo.